Baba ya Joy amekaa. Amekaa haki. Joy yako? Joy. Yeah. Me. But right now it's like ndio imekukava all over. What? Mad. Matoke. Mad. Yet utter that. So amuke uoge. Amuka tu uoge. I'm clean. Amuka kwanza uoge alafu ndio kule. No, no, no. Acheni kunishikashika. Wacha nikuombee. No. Wacha nikuombee. Mimi msinishike. Mimi nasikia baya nikiona mtoto wako na mbaya hivi. Sasa mimi ndio nimeharibu mtoto. Huyu anasema mwalimu sijui mwalimu. Kwani huyo si alikuwa kwa uchawi? Nani? Huyo mwalimu. Alikuwa kwa uchawi. Si alikuwa kwa uchawi huyo mwalimu. Na akasema si alikuwa amesema atafanya jao kitu. Hii mambo siwezi kuamini basi.